Hello na karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Unique Library, chaneli ambayo imejitolea kwa moyo wa dhati kabisa kuhakikisha kwamba tunaifanya ndoto yako kuja kuwa uhalisia. Kwani hapa tunatoa tips pamoja na tricks ambazo kama ukizifanyia kazi basi zina uwezo kukutoa katika level ambayo upo na kukupeleka katika level nyingine, ukiwa kama beginner au ukiwa kama intermediate au ukiwa kama pro. Naitwa Mdundo wa Mike na leo nitakwenda kukuelekeza ni jinsi gani ya kufanya gain staging ndani ya Pro Tools. Sasa kabla sijaendelea mbele, kwanza ningekuelezea kwanza kwamba ni nini maana ya gain staging. Kiufupi au kwa lugha rahisi, gain staging ni namna ya kucontrol katika mixing yako, kwamba either katika mixing au katika mastering, kwamba pasitokee clipping ya aina yoyote ile. Sasa jinsi ya kufanya hivyo, utakuwa na balance level za kila instrument, either kila instrument kivyake au zote kwa pamoja, kuzipunguza ili clipping isiwepo. Sasa kwa wewe ambaye labda ndo mara yako ya kwanza kufanya audio production, labda unaweza kujiuliza kwamba nini maana ya clipping. Clipping ni pale ambapo either instrument au mziki mzima kwa ujumla unakuwa unapita katika level ya sifuri. Sasa kikawaida haupaswi mziki wako ufike katika sifuri. Ukifika katika sifuri hapa, kitaalamu utakuwa unafanya clipping. Lakini kwa mtu ambaye labda ni msikilizaji wa kawaida atakuwa ana notice kabisa kwamba mziki ni mchafu. Ni kwamba kuna instruments ambazo hazijabalansi vizuri. Sasa hebu tu play kwanza biti yetu alafu tusikilize alafu tuanze kubalance pamoja na kufanya gain staging. Sasa kama unaviona kiki hapa tayari inaenda kuklipu. Sasa jinsi ya kufanya gain staging zipo njia mbili ambazo njia ya kwanza ni kufanya clip gaining. Clip gaining maana yake utakuja hapa katika clip husika. Kwa mfano kama hii ni clip ya kiki, utakuja hapa katika hii icon hapa, alafu ukiibonyeza basi utaanza kupunguza. Kama unavyoona kiki imepungua kabisa mpaka mwisho. Sasa labda unaweza ukajiuliza kwamba kuna tofauti gani kati ya kupunguza gain hapa na kuja huku katika mixer alafu ukapunguzia hapa kwa mfano. Sasa huku tunaita ni post fading, lakini huku katika clip tunaita ni pre fading. Sasa nini maana ya pre fading na nini maana ya post fading? Pre-fading ni kwamba unakuwa una fade, either unaongeza au unapunguza kabla ya hiyo clip au hiyo track haijafanyiwa processing ya aina yote. Nikisema processing namaanisha effect kama EQ, compressor, reverb, delay na vingine vingi. Sasa binafsi napenda kwanza kufanya clip gain, kwa sababu nikifanya hivi kuna uwezekano mkubwa sana labda wa kuacha headroom ya kutosha, kwamba nikija kuapply effect kama compressor labda na vitu vingine na kuwa sitengenezi clipping. Lakini wakati mwingine unaweza ukaja labda katika mixer yako alafu ukasema labda upunguze tu level moja kwa moja, alafu ukaanza kuapply effect kama labda EQ, sijui compressor na vingine, alafu bado unakuja kukuta kwamba ukisikiliza unasikia kama vile mziki unachoma choma. Hiyo ni kwa sababu gain ya hiyo instrument yako husika ilikuwa ni kubwa mno na kuna uwezekano inatengeneza clipping. Kwa hiyo ni vyema ukaanza kubalance levels kwa kufanya kitu kinaitwa pre-fading kabla ya kuanza kuja kufanya post-fading. Sasa basi tukachukua na kifanya ni kufanya pre-fading ya instrument moja moja kama nilivyokuonyesha katika kiki, kwamba unakuja hapa alafu unakuwa una balance hapo. Lakini jitahidi wewe una balance, usio unafanya pre-fading ya instrument moja moja, hapana. Fanya kwa mziki mzima kwa ujumla, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukapunguza kupitiliza alafu ukawa umemiss point. Kwa mfano kama kiki ukisema labda uibalance peke yake, utakuwa na balance ukilinganisha na kitu gani? Kwa hiyo inabidi uachie mziki wote kwa ujumla alafu utakuwa na balance kwa kufuatisha kila kimoja.
Sasa basi ukishafanya pre-fading utakuja katika mixer yako hapa. Ukija hapa hapo basi na kwenye unaweza ukawa una balance au unapunguza track moja moja. Lakini baadaye kuna uwezekano ukaona kwamba bado mziki wangu wote kwa ujumla, pengine sasa umesha balance kila kitu kimoja kimekaa vizuri, lakini bado unaona kama mziki kwa ujumla bado una sauti kubwa. Cha kufanya utakuja hapa katika group. Ukija hapa katika group alafu ukisema all, maana yake itazi linki zote kwa pamoja, kiasi kwamba ukigusa moja hapa kupunguza basi zinakuwa zinapungua zote kwa pamoja. Kwa hiyo utakuwa na balance mpaka ifike point uone kwamba basi haiwezi kutokea clipping ya aina yoyote ile. Na labda unaweza kuuliza swali kwamba okay, ni level gani ambayo ni sahihi kwa kuwewe kuseti instrumenti zako ili basi uanze kufanya mixing au uanze kufanya mastering. Wapo wengine ambao wanaseti level katika negative 18, wapo wengine ambao wanaseti katika negative 10, wapo wengine ambao wanaseti katika negative 6, inategemea na mwenye jinsi akavyokuwa unasikia. Na usipate wasiwasi kwamba pengine ukipunguza sana basi mziki utakosa power. Hauwezi kukosa power kwa sababu kila kimoja kikibalance, baadaye ukija kuanza kuapply effect kama labda compression na vitu vingine, basi mziki unafunguka vizuri alafu unakuwa na power ya kutosha. Kwa hiyo ukisha balance ukimaliza, unaweza ukaja hapa tena ukiselect, basi unakuwa na zian link kwamba kila instrument inakuwa inajitegemea kivyake. Na baada ya hapo basi, ili kuzisendi zote katika master, utakuja hapa katika track, alafu utakuja katika new, then utaselect kwanza stereo, alafu utakuja hapa utasema master fader, alafu utasema create. Basi baada ya hapo kuwa huru, au wazungu wanasema feel free, kuanza kuapply effects kama EQ, compression pamoja na vingine, kwa kuwa tayari umeshafanya gain staging. Lakini kama utaona bado haitoshi, basi utarudi alafu utaendelea tena kucontrol au kuzipunguza hizi level za instrument moja moja mpaka ufike katika level ambayo unaona kabisa hakuna clipping ya aina yoyote ile. Alafu baada ya hapo basi utaanza kuapply EQ, compressor na vingine vingi, ili basi uzidi kufanya mziki wako kuwa vizuri zaidi. Sasa kama utakuwa na swala aina yoyote ile kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipofikia, basi niandikie chini katika comment section. Lakini kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, basi nikukumbushe kusubscribe, lakini turn on post notification ili kuwa wa kwanza kupokea ujumbe pale ambapo nitakuwa na posti video mpya. Lakini nikuombe sana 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 support yako ya kusubscribe ili basi channel yetu izidi kukua na kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini support nyingine ambayo nahitaji kutoka kwako ni kwamba usiwe mchoyo, share linki kwa mtu ambaye unahisi ni ndugu, jamaa au rafiki ambaye anahitaji naye kujifunza kama wewe jinsi ulivyojifunza, ili basi watu wengi zaidi wapate kufahamu music production na wengi ndoto zao zipate kutimia na kuwa maproducer wakubwa zaidi duniani. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Mdundo wa Mike, kwa heri.